Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zinasema kwamba klabu ya Ihefu yenye maskani yake mkoani Singida ina mpango wa kubadilishwa jina na kuitwa Singida Leopards FC kuanzia msimu ujao. Ihefu kwa sasa inautumia uwanja wa CCM Liti na wataanza kuutumia kwenye mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya klabu ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma. Hata hivyo, ripoti zinaeleza klabu ya Mbeya Kwanza ipo mbioni kununuliwa na kubadilishwa jina kuwa Ihefu na watautumia uwanja wa Highland Estate uliopo Baruku Mbarali jijini Mbeya, ambapo pia awali ulikuwa ukitumiwa na klabu ya Ihefu. Pia wakati huo huo, klabu ya Singida Fountain Gate itabadili jina na kuitwa Fountain Gate Academy na maskani yake atakuwa Mwanza kwenye uwanja Fountain Gate uliopo Gwambina, mara baada ya uwanja huo kufanyiwa marekebisho makubwa ili uweze kukidhi vigezo vya FIFA pamoja na TFF. Taarifa nyingine kutoka ndani ya Singida Fountain Gate ni kwamba mara baada ya timu hiyo kushuka kiuchumi, kiungo wa klabu hiyo Brazil Bruno Gomes Barroso pia ameomba kuachana na klabu hiyo kwa makubaliano maalum. Kiungo huyo ameandika barua kwa klabu yake hiyo ya Singida Fountain Gate ambapo ameomba kuondoka klabuni hapo, na barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo: wapenzi mashabiki, leo nina habari muhimu sana ya kushiriki nanyi. Baada ya kutafakari kwa kina na majadiliano, tumefikia uamuzi mgumu, lakini tunaamini ni bora kwa pande zote zinazohusika. Ningependa kuwajulisha kwamba kumekuwa na uvunjaji wa mkataba kwa upande mmoja kutoka kwa klabu, na kwa bahati mbaya hii imesababisha kumalizika kwa uhusiano wangu na klabu hiyo. Uamuzi huu haukuwa rahisi, lakini ulifanyika kwa nia ya kuhakikisha tunaweza kuendelea mbele kwa njia ambayo ni chanya na yenye ujenzi kwa wote. Ingawa mkataba wetu umefikia kikomo, jua kwamba upendo na heshima nilionayo kwenu itabaki milele. Kamwe sintasahau athari nilionayo kwangu kama mchezaji, kama mtu. Asante kwa kushiriki shauku yenu ya soka nami. Natumai tutaendelea kulisha uhusiano huu maalum hata kama njia zetu zitachukua mielekeo tofauti. Ukiangalia Kiswahili kidogo hakikwenda sawa kwenye barua hii, lakini anachomaanisha nyota huyu ni kwamba tayari ameandika barua na makubaliano ya pande zote mbili yamefanyika, hivyo ameruhusiwa kuondoka kutokana na kuyumba kiuchumi kwa klabu hiyo. Na huyu anakuwa ni kama nyota wa tano au wa sita kuondoka kunako klabu hii mara baada ya hali kuwa si shwari, na sasa Bruno naye ameomba kuondoka. Na kumbuka kuwa nyota huyu alishawahi kuhitajika na Wekundu Msimbazi Simba Sports Club pamoja na Young Africans, lakini usajili wake ulipotezewa juu juu. Na ukiangalia kwa sasa kiwango cha Brazil huyu bado kinatia mashaka kidogo, na amekuwa hana mwendelezo mzuri kutokana na kushuka kiwango. Sasa tusubiri kuona atamwaga wino kwenye klabu gani, Simba au Yanga, timu ambazo zinaelekea kimataifa na zinahitaji mchezaji mwenye uzoefu mkubwa ama kikosi kipana ambacho kitasaidia kucheza ligi kuu, kombe la FA pamoja na michuano mingine ya kimataifa. Bruno amehusishwa na Simba, amehusishwa na Yanga katika msimu uliopita. Sasa tuone yeye ataamua kumwaga wino upande gani, ni Simba au Yanga. Wenyewe Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama.